Kwa majina naitwa Dennis Mtsonga. Majina yangu ya biashara Afro Louis Black. Naam, kwa majina naitwa Nur Salim. Jina langu la stage ama jina langu la kazi naitwa Kakuta Salmore. Mimi ni dancer kutokea Kilifi na sikutarajia kama shirika la Sarakasi Trust talanta na kazi kwa nitakuja fahamiana nao siku moja pengine. Yani ni kitu cha surprise, kilikuwa surprise yani. Nasikia kuna auditions zinafanyika, ni watu fulani wamekuja, shirika fulani limekuja linahitaji talents. So through dance yangu ndio imenifanya nimejuana na Sarakasi Trust. Na sehemu tuliopo hapa saa hii tupo mazingira. So mazingira iko na mambo mingi. Kama unavyoona nyuma yako hapa kuna project ya miua inaendelea. Tunakuza miua. Hii ni nursery. Miua ikikua twaiuza. Mazingira pia vile vile, si kukuza miua peke yake ama kuangalia miti, but mazingira it's a CBO, ni ya vijana vikundi tofauti tofauti. So kutokana na jina la mazingira, pia sisi vijana tukaamua sisi wenyewe tujiite Kilifi Mazingira Youth CBO. Unaona, nakumbuka tulipokuwa darasani tulifunzwa story na kwa upanga proposal yako, yako unaweza andika proposal ukapeleka mahali na mtu akasoma na akaridhia hadi akakupatia fan. Nakumbuka hiyo wakati nilikuja kiti na ndugu yangu hapa chini, nakumbuka hata tukigoogle hiyo time mtu agugulizo vitu kama bei yake ni bei ngapi. Tuliandika proposal yetu na shukuru, na tulifundishwa shule jinsi ya kupanga proposal yako mpaka ukipelekea mtu ayasome aridhike. Tukaja tukaiandika na tukaipeleka, nashukuru proposal yetu ilipita. Hadi sasa tulijenga choo kiko pale. Kile tulichokikelia chini, like jamai pesa ikitoka tutengeneze vyo, sio havikuwa kwa sababu yetu peke yetu, vilikuwa kwa ajili ya kila mtu. Na hata ndugu yangu hapa nitakwambia, sawa, siku kifariki ujue umeacha jina kwenye hii mazingira, ya kwamba ulifanyia watu kitu muhimu cha kuwekea choo. Unaona, so tulifanya kitu muhimu na tuashukuru kile kitu muhimu tuko nacho sasa hii. Toa kijaisha vizuri, lakini tuamini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na bidii yetu kitakuisha tu. Na mimi wacha ni toa shukrani zangu za dhati, tuwashukuru sana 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 Mwanzo US Embassy, muzidi kutusaidia sisi kama artist ambao tuko chini. Programu hizi zilitufikia na zisingeweza kufika kama ingekuwa si nyinyi US Embassy. Vile vile tuwashukuru sana Mama Marion, tuwakushukuru sana mama. Manake naamini ingekuwa si wewe kupropose tuende ni Coast Kilifi, basi labda ingeenda sehemu nyingine. Na vile vile timu nzima ya Sarakasi Trust, tuwashukuru tena sana. Kwa ujumla tuwashukuru sana.